Kazi alizofanya, kazi kubwa tamani ndani.
zamani, mwambie Mungu asante kwa sababu unafanya jambo jipya sasa. Saa ya neno, saa ya kuamini, ni saa Mungu ufanye jambo jipya. Mambo uliyokuwa nayo asubuhi ya leo, Mungu anafanya jambo jipya zaidi. Mambo uliyokuwa nayo mazuri jana, Mungu anafanya jambo jipya zaidi. Mungu anakuhamisha kituo na anakupa haja ndani ya moyo wako, lakini kwa kiwango vya juu zaidi. Adamu ndiye samana mwambie Mungu asante Yehova, maana wewe ni Mungu mahali ulipo, mahali alipokuwa anafundisha na mahali lilipo neno, wewe ufanya jambo jipya ndani ya maisha yako tena mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu ambaye ni Yehova mfalme wa amani, Mungu atakupa asante kwa ajili ya mafuta mapya ambayo umeachilia sasa hivi katika jina la Yesu kupitia neno lako. Asante kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nakubariki wewe na kutukuza wewe. Nakuinua na kukupa sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya mkono wako. Mkono wako wenye nguvu na uwezo na mamlaka. Nibarikiwe jina lako Yehova. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nibarikiwe jina lako Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uinulie mwana wa Bwana. Uinulie mfalme wa amani Mungu wa utukufu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa nguvu yako. Asante kwa neema yako. Asante kwa ajili ya mkono wako katika jina la Yesu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nakubariki Yehova na kutukuza wewe. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili Bwana, na asante kwa ajili ya kina mama, asante kwa ajili ya kina baba, asante kwa ajili ya watoto ambao wanafanya jambo jipya, asante kwa ajili ya biashara zetu, na asante kwa ajili ya yale ambayo Bwana uliyatumaini na tulitegemea kupitia neno lako. Maana mahali ulipo wewe ulitimilisha neno lako katika jina la Yesu. Mapokea sifa na heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kanisa tunakubariki asubuhi ya leo, kanisa tunakuabudu wewe katika roho na kweli. Wewe utukufu, wewe nakupa heshima, wewe usiyezuilika katika jina la Yesu. Mapenzi yako ni ajabu, maana lazima atimie katika jina la Yesu. Baba asante, maana unamjua mama yule, unajua moyo wake, unajua taabu yake, unajua shida zake, unajua vilio vyake, na wewe leo unakwenda kujibu yale maswali waliokuwa nayo katika jina la Yesu. Fanya jambo jipya leo, fanya Bwana, maana wewe siku zote ufanya mambo mapya katika jina la Yesu. Asante kwa roho sana wa roho yule wa hekima na maarifa katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa nguvu na uweza na mamlaka yako. Asante kwa roho saba zako zinazomaliza na kanisa leo katika jina la Yesu. Kiaka mgongo na tumia leo leo mpya katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima na utukufu, unaweza mambo yote katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Nibarikiwe jina lako Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Sema amina kubwa. Sikiliza vizuri, jambo usilojua huwa litokei ndani ya maisha. Hayo alijua ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote, na kwamba makusudi yake hawezi kuzuiliwa. Kama umekunya na hitaji lolote au mahali ulipo leo ili uwane kituo, unataka uwe na hakika kwamba Mungu hawezi kuzuiliwa na jambo lolote. Lakini Yesu alimuuliza, sikiliza, Yesu alimuuliza Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, ninataka nione. Wataka nikufanyie nini? Nataka kuona. Wataka nikufanyie nini? Nataka kuona. Jawabu nalo wewe mwenyewe ndani ya moyo wako unapolikiri na ukamwambia Mungu asubuhi ya leo kwa neno lake, atakupa haja ndani ya moyo wako. Nataka mwambie Mungu, Baba, ninajua ya kwamba maksudi yako kwangu hayazuiliki, na umesema nifanikiwe kama roho yangu inavyofanikiwa kupenda wewe. Na leo lazima kwa neno lako na kwa nami ninakwenda kufanikiwa. Kuna vitu ashiri leo na kukabidhi vitu vyote unavyohitaji kwa Bwana. Umwambie Mungu mwenyewe kwamba Mungu maksudi yako leo hayatazuilika, wala sitakuja kwa mazoea, wala sitakuja kwa kuwa nilizoea. Ninakuja kwa upya leo na napokea jambo jipya. Twende mbele sana na mwambie Mungu maksudi yako hayazuiliki kwako. Inua sauti yako, mwambie Bwana, najua ya kwamba maksudi yako hayawezi kuzuilika, mapenzi yako hayawezi kuzuilika. Wewe unaweza kufanya mambo yote. Mwambie Bwana, na mimi leo nahitaji uponyaji eneo la biashara, eneo la kazi, eneo la mke wangu na mume, eneo la ndugu zangu. Wewe huwezi kuzuiliwa katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru Yehova, asante kwa ajili ya injili ya leo, na asante kwa ajili ya nguvu yako. Wewe huwezi kuzuiliwa na yeyote, huwezi kuzuiliwa na hekima ya dunia wala hekima ya na waganga wala washirikina wala za kuiba kuwa kushinja na bahari haziwezi kuzuia wewe katika jina la Yesu. Wewe ndio Mungu anayetawala, wewe ni Mungu anayetawala, wewe ni Mungu.
Wana usiondoke katika jina la Yesu. Anakuja anakuokoa ninyi, utaokolewa. Ndipo macho ya vipofu yatafunguliwa, sema amina. Na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Na ndipo mtu aliyekilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Wale ambao mnataka kuhubiri injili mnatetemeka, tetemeka, unaona kigugumizi, kigugumizi. Ukiita mistari haiji. Ukitaka kusema, unasema hii cha niache bwana. Hii sijaitwa ni kufanya hii. Kigugumizi leo. Kama kilisha cha Musa, hata hapa kigugumizi hawezi kukaa katika jina la Yesu. Mungu anakufungua ulimi na kinywa leo katika jina la Yesu. Asema ulimi wake bubu, lazima utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga unao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji, na makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake kabisa, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, ina maana wana wasafirio. Wanyama kuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Sikiliza, ulipookoka ukaja Islamu alikwambia umepotea, utakufa, ile mtu ana uchawi. Lakini neno linamwambia kwamba hutapotea, wao ndio wamepotea. Sasa hapo hapa nakuwa na simba wala mnyama mkali, hata panda juu yake hawataonekana hapo, bali waliokombolewa na watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, wanafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyetu leo katika jina la Yesu. Na watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuugua zinakimbia sasa. Huzuni na kuugua zinakimbia saa ngapi? Sasa hivi katika jina la Yesu. Ndio maana wakwambia subiri injili mpaka huzuni kwanza nimkimbize, na kuugua naye nimkimbize aondoke katika jina la Yesu. Kuna kamanda mmoja mlango wa 38 mbele kidogo ya hapo ulipokuwa, mstari wa 3, anaitwa Ezekia, akasema, ewe Bwana kumbuka haya ninakusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Ezekia akalia sana sana, na ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambia Ezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, o baba, nimeona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Wewe unaongezwa miaka 1000. Shika neno. Kanisa limeongezwa miaka mingapi? Wewe utakufa tena? Bwana amekuongezea miaka 1000 katika jina la Yesu. Shika neno, shika neno. Mlango wa 40 mstari wa 15. Tazama mataifa ni kama tone la maji katika ndoo. Uhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani. Tazama yeye uvinyanyua visiwa kama ni kitu kidogo sana. Ina maana maadui zetu wote leo ni kama tone la maji. Magonjwa ni kama tone la maji. Yananisikia? Shida uliokuwa nayo ni kama tone la maji kwenye ndoo. Sasa tone la maji kwenye ndoo, yani kama hamna kitu. Kwa hiyo wameshindwa katika jina la Yesu. Maadui uliokuwa naona leo wameshindwa, wameangamizwa. Mlango wa 44. Mlango wa 44 ili tuombe. Na hata kusoma mstari wa kwanza, lakini sikia sasa, Yakobo mtumishi wangu na Israeli nilikuchagua,
Bwana aliyekufanya na ukuumba toka tumboni, yeye anayekusaidia asema hivyo, usiogope e Yakobo mtumishi wangu. Na wewe e Yeshuruni, niliyekuchagua, kwa maana nitamimina maji juu yake. Aliye na kiu, una kiu? Wewe una kiu, utapata maji. Na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, wazao wa Elia, wazao wa kanisa, wazao wa Sayuni. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakawazaa. Nao watatokea kama manyasi, kama mierumi karibu na mifereji ya maji. Omba na mimi, weka vitabu vyako chini kidogo. Hapa choki yote. Bwana na Yesu wote, Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema hii ya ajabu asubuhi ya leo, ndani ya siku ya saba, siku ambayo ni ya kubarikiwa, siku ambayo ina lango la kustareheshwa, siku ambayo ina lango la kutakaswa. Na wewe Mungu, katika jina la Yesu asubuhi ya leo umetutakasa mioyo yetu, ukailinganisha na moyo wako, na moyo wa Daudi, na moyo wa Yesu, na moyo ule wa neno lako, na moyo wa Roho Mtakatifu. Ninaomba na pia na moyo wa uponyaji katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa nguvu ya mkono wako uliosema kwenye Kutoka mlango wa sita ya kwamba wewe utawaokoa wana wa Israeli, utawakomboa na utawatoa chini ya mizigo ambayo waliwekewa na maadui. Asubuhi ya leo kanisa lako tunasimama tukijua ya kwamba madhabahu hii ya kanisa imeinuliwa juu sana kuliko madhabahu zote zilizokuwepo za cha kwanza, cha pili na cha tatu, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kuhani afundishaye katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako katika jina la Yesu. Wewe ndiwe Mungu wa majeshi, madhabahu hii tunaikomboa na kuinua katika viwango vya utendaji wa mapenzi yako yasiyozuiliwa na yeyote katika jina la Yesu. Wewe umesema na ya kwamba nitakusudia jambo nalo litakuwa, na mimi leo nimekusudia kufanikiwa, kubarikiwa, kuinuliwa, kuhamishwa kituo cha kubarikiwa katika jina la Yesu. Kila siku wewe unafanya jambo jipya, ninaungana na agano na nguvu ya utendaji siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba, katika ukamilifu wa mambo yote ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Hata ibada hii tunaileta mbele zako kukuabudu wewe katika roho na kweli, katika yale yote ambayo ni ya moyo wako ndio ambayo yanafanyika mahali hapa, yaliyo kinyume na wewe yanafanyika katika jina la Yesu. Tuko kinyume na dhambi na uasi na uovu wa aina yote na giza na ufalme wote uliokuwepo miaka ile 1600, miaka ya kerubi, miaka ya namapaza, miaka ya kanisa na mwilini katika jina la Yesu. Tunaangusha ngome zote za upinzani dhidi ya kanisa katika jina la Yesu. Baba Negoni katika jina la Yesu, ninakomboa mwili huu ambao ni wa roho, ninautoa kwa maagano yote ya maadui, maagano na dua mbaya na haya mbaya na laana zote za kila aina, tunazifuta juu yetu katika jina la Yesu. Tunakamata anga zote saba kwa jina la Yesu. Tunakamata kila namna ya umbali, mbingu mpya na nchi mpya katika jina la Yesu. Tunaungana na ile nguvu ya damu ya agano inayohukumu miungu yote katika jina la Yesu. Tunashusha kile chumba cha hukumu ili kuhukumu miungu yote kwenye taifa, miungu yote kwenye mikoa na wilaya na kata, tarafa, vijiji, nyumba moja moja, maisha yetu yote kwa jina la Yesu, ya kwamba miungu yote haitambuliwa tena milele, bali Mungu wa Elia na Mungu wa kanisa na kweli atambuliwa milele na milele katika jina la Yesu. Baba mbinguni, tunakataa magereza za aina yoyote ambazo mimi nilifungiwa bila kujua, au minyororo ya maadui au kamba za maadui, tunazikata zote mahali hapa katika jina la Yesu. Yeyote aliyekuja na shida yake inaondolewa na wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Mwana Mungu aliye vikao chochote au silaha yoyote ya adui yoyote iliyokuwa imefanyika juu yangu
au biashara yao au kazi yao au kanisa au mchungaji au mtumelia. Sasa hivi tunakamata yale maagano tukiungana na majeshi ya Mungu wa majeshi, tunatuma ndani ya nafsi zote na roho zote na wote najua kali majina, tunatuma adui kali majina, tunaangusha ngome zao aina zao magereza zao milango yao makofi yote ya kichawi kali majina, tunaangusha ile ngome na milima yote ya mali pa juu maadui kali majina na Yesu, tunatakasa kwao, tunatakasa kazi zote shughuli zote biashara zote kwa damu ya Yesu Mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ninatuma ile damu ya agano kwa biashara na kazi yao, ninakataa isikule yote, ninakataa tuma ulete zote uchawi na uganga mifungo ya kila aina. Sasa hivi ninaimua kwa kazi yao katika jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Tunainua utumishi wa kanisa mahali hapa, moyo ule wa kuzaa matunda ndani nyuma ya Bwana katika jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwema, fadhili zako nisamehe. Inua mikono yako miwili juu, inua mikono miwili juu. Wamesema Yesu, inaunganisha nguvu ile ya utendaji wa madhabahu ya Elia, Mungu wa majeshi. Sasa hivi nguvu ile ya Adamu na Abeli, roho ile inayoisha inatia uzima inarejesha, roho ile inatengeneza inayojenga inayofananisha mambo mazuri na maisha yao katika jina, inajivua mabasi mabaya yote ya adui katika jina. Ninakataa sasa hivi pando lolote la adui kwenye maisha katika jina, chochote ambacho sio cha ufalme wa Mungu mahali hapa hakitakiwi katika jina. Baba mbinguni, asante kwa mikono ya Mungu ya kutoka na masika na majira ile ile inayounganisha na mikono ya Mungu wa majeshi kizazi cha nne kupitia nabii Elia, inapokea funguliwa wepo huyu kabisa katika jina. Naweka mikono hii kichwani, sio mikono ya mtena bali mikono ya mafuta mapya ya Elia, Mungu wa majeshi katika jina. Na kwamba maadui wote wanapokea kupigwa kuangamizwa tengenezwa katika jina. Naweka mahali popote panapouma napokea ponyaji kabisa katika jina sasa Mwana Mungu aliye hai. Na ninajua kwa neno la nabii, kwa mkono wa nabii ninapona, nafanywa, nafunguliwa, ninaambishwa kijua katika jina. Haya, weka mikono juu yako, omba katika jina. Tamka chochote, tumbo, mgongo, kiuno, popote ulikuwa na stress vizuri, ulikuwa na umma, haya mwambie Bwana unahitaji promotion ya kwamba kizua, mwambie Bwana kwa neno la leo lazima niambe kichwa katika jina.
answers. Asante kwa lango la Mungu
wa kanisa ambaye ni jibu la maswali yote ndani ya umba yote katika jina la sifa na heshima na utukufu katika jina la Mungu chezea wimbo wa sifa Bwana Yesu nitacheza tarumaruka kwa furaha maana nimepona mwenye ushuhuda na shukrani yangu katika jina sema nina sasa ndio mlete wimbo mzuri wa sifa mzuri kuliko zote alafu tucheze wimbo moja tu alafu tunawasha. Unajua Mungu anapendezwa na sifa na shukrani. Hiyo ni shukrani. Huo wimbo tunaoimba tunashukuru. Sasa ucheze vizuri amina amina. Upanga sana kwenda hospitali kibandika tu hivyo nasikia. Mwanzo nyumbani wamebandika mkono mwambie mikono ile ile alinipa ndio mweka. Mama alikuwa akinijulisha kwa mikono. Kitabu cha Danieli 2 tunakwenda haraka tunafitwa shamba kabla ya maliza ibada na mambo mengi mazuri ya kuongea. Kitabu cha Danieli lango la 2 naanza kusoma mstari wa kwanza. Hata katika mwaka wa 2 wa kumiliki kwake Nebukadreza aliota ndoto
na roho yake akafadhaika usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri, waita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele za mfalme. Mfalme akamwambia, nimeota ndoto na ndoto yangu nimefadhaika hata nijue tafsiri yake. Roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Na ndipo Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, ee mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akamwambia Wakaldayo, neno lenyewe limenondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande, nyumba zenu zitafanywa jaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thamani na heshima nyingi. Sikiliza hiyo uba, maana sisi tuna tafsiri ya ndoto mfalme upo. Kwa hiyo atakaye tafsiri ile ndoto hasa atapewa zawadi koma thawabu koma heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Na muona waganga wachawi wote wameshindwa kweli kweli. Nataka usikilize kwa mfano. Wakajibu mara mbili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto na tutamwonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa nataka kupata nafasi kwa sababu nimeona ya kuwa